Una simu mpya alafu haina email? So leo naenda kukuonyesha hatua zote jinsi ya kufungua email hatua kwa hatua. Watu wengi wamekuwa wakistruggle namna ya kufungua email, yani unapata simu mpya alafu hujawahi kufungua email. Sasa leo naenda kukuonyesha hatua zote jinsi ya kuifungua email na ukaanza kuingia. Twende kwa pamoja nikakuelekeze. Sio kazi sana, nipe dakika 5 mpaka 10 ili nikuelekeze kila kitu ambacho unahitajika ukiwa na simu yako mpya na unataka ufungue email. So twende sasa. Simu yako utaichukua namna hivi, hakikisha una taarifa zote. Taarifa mimi tayari nimeshaziorodhesha hapo. Kwa hiyo cha msingi utachukua simu kama hivyo, utaingia kwenye application hii hapa ya Google. Ukishaingia ya Google itakuonyesha kama hivyo, inakuambia sign in. Okay? Cha kufanya sasa utaingia hapa hapo walipokuambia sign in. Ukishabonyeza sign in, kwanza kabisa hakikisha simu yako imeunganisha na internet, yani iko kwenye internet ili mambo yasiwe mengi. Okay? Ukishafika hapa nenda sehemu walipoambia create account. Utabonyeza hapa create account. Hapa watakupa machaguo mengi, watakwambia kwamba hii ni ya personal au ya mtoto au ya kikazi, yani for business. Kwa hiyo kama ni ya personal unaweza tu ukabonyeza hapa namba 1 juu, utabonyeza for my personal use hapo tayari. Hapa watakwambia majina yako, kwa hiyo ni simple like that. Kwa hiyo hapa sisi tutaangalia hapa jina, okay, tayari. Ukishamaliza kama hivi utaingia hapa next, utaenda next. Hapa watakwambia tarehe na mwaka wa kuzaliwa na mwezi na jinsia pia. Kwa hiyo sisi tutaweka tarehe ya 13, haraka utaweka mwezi wa 10, sisi tutaweka mwezi wa Oktoba. Alafu kingine utaenda mwaka, huyu ni mwaka 2007. Kwa hiyo utabonyeza 2007. Ukishabonyeza 2007 tutaangalia ni jinsia gani, huyu ni mwanamke. Kwa hiyo wewe mwenyewe utachagua hapo jinsia yako ni ipi. Okay? Pia zile za business hauna haja ya kuweka jinsia, yani unaweza ukaweka kitu customize, maana yake yani haujulikani kwamba hii, kwa sababu ile email inakuwa ni ya kibiashara. Biashara huaga haina jinsia. Okay? Kwa hiyo hapa utachochagua, utaenda hapa female kwa kuwa ni mwanamke. Okay, kisha hapa utaenda next. Okay, ukienda next utaisubiria kidogo kama hivyo, itakuletea sasa option ya jina ya email. Unahitaji email yako iwe na majina gani? Okay? Hapa watakuletea email ambayo utapendezana nayo. Mfano kama mimi hapa nitachagua hii iliyoandika Swaumu, hii hapa ya katikati. Kwa hiyo nitabonyeza hapo alafu nitaenda next. Ukishaenda next hapo watakwambia sasa create password, yani weka password. Cha msingi utaangalia password ambao ni rahisi sana ya kukalilika. Sasa tutaweka password ambao ataitumia hii. Okay, ukishamaliza kuweka password hapa utaenda next. Kama password itakukubalia watakwambia, kama ikikukatalia watakwambia hatuhitaji. Okay, hapo tayari unakuwa tayari umekamilisha email. Utaenda next kwenda kuverify. Kama hapa tayari utashuka mpaka chini hapa utaenda agree. Utagree hapa, ukisha agree alafu utaisubiria wakati. Okay, kama hivyo tayari account iko creative, imesha kamilika. Hapa wanakuambia backup, kwamba on backup. Maana yake kwamba vitu vyako unaweza ukawa unafanyaje, unavi backup. Kwa hiyo sisi hatuwezi tuka backup kwa sababu hakuna vitu, lakini tunaweza tukaiacha on kwa niaba ya backup zile. Kwa hiyo utaenda accept. Ukishabonyeza accept hapo utaisubiria moja kwa moja. Hapa watakwambia tena accept. Tayari unaona mambo yalivyokuwa, mambo ni rahisi sana. Hapo wamekwambia welcome to Google Play. Utaenda hapa get start. Watakwambia wewe unapendelea na vitu gani, unapendelewa na vitu gani, labda hauna haja, unaweza ukaenda tu skip hapo. Ukishaenda skip hapo watakuletea social media ambazo ungependa kuzidownload. Okay, sisi haraka tungependa kudownload Insta, Snap kwa sababu ni mwanamke, Snap, Facebook tayari. Okay, baadhi ya vitu na magemu haya, si unajua wanawake wanakuta ni vitu ambavyo wanavipenda. Okay, kwa utanani hapo, kama hapa ulishaambiwa all, tunaenda ku continue. Alafu kuna hapo wanasema make purchase in second. Hii haina haja,
tunaweza tukaachana nayo tu sisi tukaenda tukaskip. Sisi lengo letu lilikuwa ni kufungua account ya Google. Kwa hiyo ukiingia hapo utaona hapa juu kabisa, hapa bado hajana nini, kulia hapa juu hapa, ukipabonyeza hapa tayari utakuletea, kwa sababu hapa hakuna picha ambayo tuliiweka, kwa hawajaweka picha yoyote, lakini email tayari hiyo hapo inaitwa swaumu@gmail.com. hapo tayari account inakuwa tayari umemaliza. Sasa baada ya kumaliza vitu hapo, unahitaji kuverify email yako. Unajua kama hapa tayari umecreate, haujaweka hata namba ya simu. Unajua kwa nini? Kwa sababu bado haujaverify. Sasa naenda kukuonyesha namna sasa ya kuverify email yako, ili hata ikitokea shida yoyote, umesahau au umepoteza simu ghafla na unahitaji sasa uifanyeje, uithibitishe, utashindwa namna ya kufanyaje, ya kuipata ile email. Sasa naenda kukuelekeza namna ya kuiverify. Utachofanya, utabonyeza hapa juu. Ukishabonyeza hapa juu, utaenda hapa walipokuambia manage your account, utabonyeza hapa managing, itafunguka kama hivi. Ikishafunguka utaisubiri. Ukishaisubiri utaenda hapa, unaona hapa walipokuambia personal info, kwa hiyo utapabonyeza hapa personal info. Ukishabonyeza hapa personal info, watakuletea hizi hapa taarifa zote ambazo ni za mlengo. Utachofanya sasa, utaenda hapa walipokuambia phone, utabonyeza hapa phone. Ukishabonyeza phone hapa, ndo sasa tunahitaji tuiverify email. Okay, utaenda hapa walipokuambia add now, utabonyeza add now, utaisubiri na rodi, alafu hapa watakwambia tia password. Kwa hiyo utaweka password ambayo muda ule uliweka, muda ule utaiweka. Okay, ukishamaliza kuiweka namna hivyo, alafu utaenda next. Ukishaenda next, tayari hapa watakwambia add sasa ile namba yako. Utaenda hapa add now. Ukisha bonyeza add now, hapa direct watakuletea namba. Wewe haijalishi wewe ni wa nchi gani, lakini yenyewe itadetect nchi ulioko. Kwa hiyo watakwambia ingiza namba ya hiyo nchi husika. Unaweza usianze na sifuri au plus ngapi, wewe anza na ile namba yenyewe, sifuri usiweke. Kwa hiyo sisi tutaweka namba hii hapa. Okay, ukishamaliza kuweka namba hii hapo, utaenda hapa walipokuambia next, utaenda next, alafu watakwambia send get code. Watakwambia chini hapa kabisa wamekwambia get code. Kwa hiyo utabonyeza hapa get code ili itume code direct. Sasa hii namba imegomewa, na wewe pia unaweza ukaona nani hivi, huenda wakakugomea, lakini usijali, tutajizidi kuifanyaje, kuiapprove. Hapa wanasema we don't support delivery message to your approve at this time. Try number, wanasema try a number from different approved. Maana yake tujaribu namba nyingine, hii namba imekataa kufanyaje, kuverify. Okay, kwa hiyo kama namba moja itakuwa imekugomea, jaribu kuweka namba nyingine. Kwa hiyo ukiweka namba nyingine hapo, utakuwa tayari umemaliza, utakuwa umeverify. Hii itakurahisishia sana. Kama umesahau password, maana yake unaweza ukaingilia kupitia namba yako. Kwa hiyo jitahidi sana hiki kipengele cha kuverify usichiruki hata kidogo. Jitahidi sana ufanye juu chini namba yoyote ambayo unaweza ukaiweka, iwe namba ya rafiki yako au ya mtu wako wa karibu unayemwamini, unaweza ukaiweka hapo ili mradi kuilinda akaunti yako. Okay, hasa nje na hapo unaweza pia ukaweka namba ambayo ni recover namba. Kwa recover namba tutarudi hapa. Tukisharudi hapa ngoja nikuelekeze kidogo. Utarudi hapa, utaenda hapa walipokuambia hapa add recover number. Okay, add recover number, ukipabonyeza hapa, maana yake unaweza ukaweka namba hata ya nani, ya rafiki yako. Unaweza ukaweka namba ya rafiki yako, kama hapa tunaweka namba hapo. Ukishaweka namba, ukiweka namba kama hivyo, umeona hapo tayari namba inakuwa recovered. Sasa hiyo namba recovered hapo inakuwa bado
ndo hapo umeweka ile ni namba, yani ni mbadala ya ile nyingine ya kwanza, lakini sasa hii ni recover tu. Kwa hiyo unaweza ukaweka ile ambayo ina verify kabisa. Pia kama una email ya mtu mwingine, unahitaji hii email yako tuliyoitengeneza sasa hivi, unahitaji ufanyeje? Uiwekee recovery, kwamba kiasi kwamba hata ukipoteza ile email, hii recovery inakusaidia kuipata ile email au kuirudisha. Kwa hiyo hii hapa pia unaweza ukaenda hapo walipokuambia add email address. Kwa pia hii inaweza ikakusaidia. Okay? Kwa hapa tayari tumeshafanikiwa, tulishamaliza kufungua account. Kama bado hujasubscribe, bonyeza hapo subscribe ili uungane na familia hii kubwa. Kila wiki tutazidi kukuonyesha mbinu mbalimbali za teknolojia hapa. Hii ni Tech Kijanja. Shusha comment yako hapo chini, umejifunza kitu gani tuongeze, kitu gani ambacho unahisi tunaweza pia tukakizungumzia na maisha mengine yakaendelea. Till next time, bye.